Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi imempendeza Mungu katika shirika huu wa Africa Repent Kenya na ndugu zetu ambao pia ni Africa Repent Tanzania, tujumuike pamoja ili tuweze kusikia neno la Bwana kuhusiana na nafsi za wale ambao bado hawajampokea Kristo, na hata pia kuhusiana na nafsi za wale ambao tayari wamempokea Kristo, na hata katika moyo huu wazidi kujikana, wazidi kufia ulimwengu, wazidi kufia chochote kile ambacho bado kinahitaji kutakaswa, kama njia katika watakatifu, kama upuuzaji katika njia zozote zile, kama kutokuwa watchful, kama pia kutekwa, moyo kutekwa na mahitaji ya kiulimwengu. Na kwa wenye dhambi wazidi kupata toba, wazidi kushuka na wazidi kuweka imani kwa kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo. So ni neno la himizo. Acha tuamini, tuombe kabla hatujaendelea. Mtakatifu Mungu wa Abraham, wa Isaka na Yakobo, juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe, na mwanae aliyekaa mkono wa kuume wako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, mzidi kupewa sifa na utukufu Bwana Mungu kupitia Roho Mtakatifu uliyemweka ndani ya mioyo yetu Bwana. Naomba katika moyo huu, mzigo huu ambao ni wako Bwana, wacha ukakutane na mioyo ya watakatifu, wacha pia ikashughulikie mioyo ya wenye dhambi, na matunda Bwana yakapate kuonekana Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa Bwana kupitia Roho Mtakatifu utanena. Chukua mskani Mungu. Sehemu zozote zile Bwana ambazo hatujatembea katika ukamilifu wa neno lako Bwana, wa amri zako Bwana, kupitia neno hili Bwana, neno ukazidi kututakasa, neno ukazidi kutuosha, neno ukazidi Bwana kutupatia msamaha wa maovu, na kwa njia zingine zote zile Bwana. Tuondolee upuuzaji Bwana, tuondolee kuchukua wepesi neno lako Bwana, tuondolee ukawaida Bwana kupitia hili neno lako Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wa Mungu, tumeomba na tukiamini. Amen. Tuangalie Yohana 12. Yohana 12 mstari wake ni wa 24. Yohana 12 mstari wake ni wa 24. Kitabu ni cha Yohana 12 mstari wake wa 24. Amin, amin nawaambia, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, hubakia kama mbegu peke yake, lakini ikifa huzaa mbegu nyingi. Rejelea tena tafadhali. Amin, amin nawaambia, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa. Yesu anasema amini, amini nawaambia. Yesu anasema amini, amini nawaambia. Yesu ananiambia mimi, Yesu anakuambia wewe. Yesu anaambia watakatifu, Yesu anaambia pia wenye dhambi. Watakatifu lazima waendelee kufa kila siku, kujikana kila siku, ndio matunda yanayotoka kwa Roho Mtakatifu yazidi kuonekana. Mwenye dhambi lazima afie ulimwengu. Chochote kile ambacho Mungu anasema hichi unafaa utubu, hichi unafaa ugeuke, vyote ambavyo Mungu amekuwa akikuonya kama mwenye dhambi, akikwambia geuka kutoka kwa hizi, tubu kutoka kwa hizi, kiri kutoka kwa hizi, Yesu anasema basi ni lazima ufe, lazima ufie hizo, lazima ufie hizo, lazima ufie hizo. Hauwezi kupenda ulimwengu na upende Mungu. Huwezi tumikia mabwana wawili, mmoja utampenda, mwingine utamdharau. Lazima ufe kwa ulimwengu, udharau ulimwengu, umpende Mungu, ndio mtumikie Bwana. Lazima ufe, lazima nife, lazima mbegu ya ngano ianguke chini, ife, ndio matunda, mazao yaonekane. Yesu anaongea kuhusu kifo chake. Yesu hafi peke yake, Yesu anakufa na ulimwengu mzima. Yesu haendi msalabani peke yake, anaenda na wewe, anaenda na mimi.
Maovu yako na yangu yanaikuwa kwa Yesu Kristo. Yesu afe, wewe ufe pamoja na Yesu Kristo. Uzikwe pamoja na Yesu Kristo. Alafu uwe katika ufanywe na nifanywe mshirika katika ufufuo ambao Yesu Kristo atakuwa anafufuka. Ili uzidi kuzaa sasa. Ili nizidi kuzaa sasa. Yesu anaongea kuhusu injili Moses. Yesu anaongea kuhusiana na injili. Anasema mbegu lazima ife. Tukiangalia kile kitu ambacho Yesu alikuwa anakiongea, anaongea kuhusiana kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Naweza rejelea tena Yohana. Amini, amini nawaambia. Amini nawaambia. Mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa. Mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa. Ubaki kama mbegu peke yake. Ubaki kama mbegu peke yake. Lakini ikifa. Lakini hiyo mbegu ikifa. Uzaa mbegu nyingi. Uzaa mbegu nyingi. Yesu anaongea kifo chake, na kifo chake ni kifo chako. So ukiangalia Luka 9 mstari wa 23. Kitabu cha Luka 9 mstari wake ni wa 23. Kisha akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata. Kisha akawaambia wote, Yesu anawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe. Mtu yoyote akitaka kumfuata Yesu, Yesu anasema kuna sharti. Yesu anasema ni lazima ujikane mwenyewe. Huwezi kumfuata Yesu na condition zako na masharti yako. Siwezi kumfuata Yesu na masharti yangu. Yesu ananiambia ni lazima ngano ianguke ife, ili mazao mingi sana yaonekane, ili tabia za Kristo zionekane, ili nishiriki ufufuo wa Yesu Kristo. Yesu anasema lazima, kama unataka kumfuata lazima ujikane. Hatuwezi enda kufa pamoja na Yesu Kristo kama hatujajikana. Ngano haiwezi kuanguka chini na ikafa. Hawezi kuwa mshirika, siwezi kuwa mshirika pamoja na Yesu Kristo kama sijajikana. Nitaendaje kufa na Yesu Kristo kama sijajikana? Yesu anasema wataka kunifuata, wataka kufa pamoja na mimi, wataka kuzaa zaidi, anakuambia jikane. Jikane, hili ni sharti. Neema iko na sharti. Yesu Kristo ni neema, na sharti ya neema ni lazima ujikane. Yesu ndio neema, na neema inatoa masharti. Neema ina masharti, na hili ndio sharti. Wataka kunifuata lazima ujikane. Wataka kumfuata Yesu Kristo lazima nijikane. Au mfuati mtumishi? Hapana. Tunaongea kuhusiana kumfuata Yesu Kristo. Wewe mwenyewe personal, wewe mwenyewe kumfuata Yesu lazima ujikane. Lazima mizigo uweke chini. Lazima mizigo iwekwe chini. Kila chochote kimejificha ndani ya moyo wako. Chochote ambacho kinaitwa Yona, chochote ambacho kinaitwa Yona kwa maisha yako, lazima kitupwe baharini. Lazima kitolewe, lazima ukitoe kwa moyo wako, lazima ukikiri, lazima uachane nacho. Chochote ambacho kimejificha. Yona ni yule alipanda merikabo, akaingia katika chombo chini kabisa, akajificha. Chombo kikawa na shida kabisa kwa sababu ya Yona. Lakini Yona alipotolewa, yule aliyejificha alipotolewa, akatupwa kwa maji, chombo kilitulia. Na kukawa pia na ishara ya kufa, kuzikwa na siku 3 ya Yona kutapikwa. Mungu ananileta hapo, Mungu anakuleta hapo. Lazima ujikane. Chochote ambacho umekificha, Yona yoyote yule ambaye amejificha kwa moyo wako ama kwa mawazo yako, Yesu anakuambia lazima ujikane. Njia zozote mbovu ambazo hazimpendezi Mungu, starehe zozote mbovu ambazo hazimpendezi Mungu, chochote ambacho ni cha uasi dhidi ya amri za Mungu, Mungu anasema hiki sikitaki. Yesu anasema huwezi kufa pamoja na mimi, hauwezi kuzikwa pamoja na mimi, hauwezi kufufuliwa pamoja na mimi. Yesu anasema hivyo mpaka ujikane. Zarejelea tena Luka 9 mstari wa 23.
Luka 9:23 maandiko yanasema kisha akawaambia wote. Yesu akawaambia wote. Hii haina standard. Yesu akawaambia wote. Mtu yeyote akitaka kumfuata Yesu Kristo ni lazima ajikane mwenyewe. Ni lazima. Waona hiyo neno ni lazima. Hiyo neno ni lazima. Wacha ingie katika moyo wako. Wacha ingie katika moyo wangu. Ni lazima ujikane mwenyewe. Auchukue msalaba wake kila siku. Ubebe msalaba wako. Nibebe msalaba wangu kila siku na nimfuate Yesu Kristo. Lazima nijikane, lazima ujikane, lazima ubebe msalaba. Msalaba ni chombo cha kuua mwili. Ni chombo cha kiroho cha kuua mwili, cha kuwatamaza mwili. Msalaba, mahali unasulubiwa kila siku, mahali unakufa kila siku, mahali unafia ulimwengu kila siku, mahali unafia mawazo yako kila siku, mahali unafia njia zako kila siku, unafia. Yesu anakuambia beba msalaba unifuate. Maisha ya msalaba kila siku. Mahali amri za Mungu ziko kwa moyo, ziko kwa akili, nia. Mahali unaona kama mtakatifu kwamba hii njia si ya Mungu, dhamira inakusudia. Roho Mtakatifu anashuhudia dhamira yako mtakatifu kwamba hii haiko sawa kupitia amri za Mungu. Unajua hii si sawa. Kila siku unaenda kinyume na hiyo njia ambayo haimpendezi Mungu. Mwenye dhambi Mungu anakuita, anakuambia ni lazima utubu. Kutubu ndio kujikana. Kutubu ni sampuli moja pia ya kujikana. Lazima utubu, lazima ukiri dhambi zako, lazima uache kila njia imejificha katika moyo wako na moyo wangu. Lazima nizikiri na niachane nazo, ili kuwe na entrance, kuwe na njia mahali ambapo nuru ya wokovu itapenya, itaingia. Kwa sababu moyo ukiwa umemficha Yona, umejaa vitu ambavyo vimefichwa kwa moyo, ni ngumu nuru kupenya. Mungu anasema huyu si mwenye dhambi ambao ni sincere, sincere sika. Yaani huyu mtu amtafuti Mungu kwa ukweli, si mwenye dhambi ambaye anamtafuta Mungu kwa ukweli. Then moyo wako unabaki na giza. Kwa nini? Kuna vitu ameficha ndani ya moyo. Ndio maana mtu anakaa katika toba sana muda mrefu, aidha kuna kiburi, aidha kuna lust, matamanio bado anayakumbatia. Yesu anasema huwezi kumfuata moyo wako na wangu ukiwa hivyo. Sema lazima tukutane na toba, lazima tujikane kwa uwezo wa Mungu, lazima tujikane kwa neno la Mungu, lazima tutumie magoti yetu Mungu ametupatia, utumie kinywa chako kukiri uovu wako na kumwambia Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi kweli, mimi ni muasi, sina haki yoyote ile. Mungu, fungua moyo wangu, neno lako nilipokee, linitakase, linioshe, linihesabie haki. Maana unaweza kuja kusikia sermon, lakini kama moyo wako uko tayari hata kusikia utasikia. So ni neema ya kushuka na kumwambia Mungu, kweli sistahili hata kusikia neno lako. Mungu nihurumie, Mungu nisaidie. Mauti yako hapo na ni sharti. Nisaidie. Yesu anakuambia lazima ujikane. Je, una nia ya kujikana? Willing. Uko nia, ile nia ya kwamba kweli afanye jikane na Mungu nisaidie nijikane. Hiyo nia kama iko, hauwezi kujikana, Mungu hawezi kukusaidia, kwa sababu bado Mungu anaona moyo wako. Kuna vitu unashikilia, kuna vitu umetamani, kuna vitu bado waendelea kumweka Yona katika chombo ambao ni moyo wako. Waendelea kumhifadhi Yona. Nikiwa na moyo wa kuendelea kumhifadhi Yona, nikae na Yona, basi Mungu anasema utakaa hivyo, hatafanya chochote. Lakini Yona akitolewa, akitupwa, then Mungu anakusaidia. Mungu anakupatia nguvu ya kujikana, ya kukana mwili na kushinda mwili na kushinda dhambi na matunda ya toba kuonekana, na anafungua tena moyo wako, anaika neno la imani. Unaoshwa kupitia neno, unatakaswa kupitia neno, dhambi ya Adam na pia zile dhambi ambazo umezitenda ama maovu umeyatenda dhidi ya amri za Mungu. Willing heart. Siwezi wacha usinzi, siwezi wacha pombe, siwezi wacha chuki, hasira, faraka. Nifanye nini? Kweli hawezi kuacha. Yesu anakuambia wacha. Je, niko na nia ya kuacha? Hapo ndio Mungu atakuachisha. Nia, a willing heart.
A willing heart. Ya hiyo ni neema. Neema inakuambia lazima ujikane, lazima ujikane. Tunaweza angalia pia Mathayo 13 mstari wa 45. Mathayo 13:45. Mathayo 13 mstari wake wa 45. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu safi. Alipoipata lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza vyote alivyokuwa navyo akainunua. Tegelea tena tafadhali. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu safi. Yesu anaeleza ufalme wa mbinguni unafanana na mwanabiashara. Mwanabiashara ni msikilizaji. Mwanabiashara ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanabiashara ni mwanafunzi aliyechaguliwa lakini yuko katika toba. Hajaokolewa lakini anatafuta neno la Bwana. Anatafuta neno la Bwana. Mwanabiashara. Yesu anafanisha ufalme wa Mungu na mwanabiashara duniani ambaye anatafuta lulu safi. So anaitafuta. Lulu safi weza kuona tu maandiko, lakini ukiona wale watu ambao wanatafuta dhahabu ama wanatafuta lulu safi, wanatafuta madini, huwa si mchezo. Muda mfupi Mungu alipatia neema tukatembea Tanzania, Mbeya. Tulikuwa tunaona kila jioni watu wamebeba mashini zingine. Ukiangalia ni wachafu kweli. Wamama, watoto wadogo miaka 12 mpaka 14, waona watoto wadogo hivi. Mpaka tunashangaa hawa pia. Yule mwenyeji wa kule Abraham Mabana anatuambia hawa watoto pia wanatafuta. Wanasema watoto wakipata wanakuwa na kiburi. Watoto wadogo wanajishughulikia mambo yao yote. Watoto wadogo tu mpaka shule hawataki. Kwa nasema hii kitu inatafutwa. Yaani dhahabu inatafutwa. Uko na Yesu anatoa mfano ni kwa sababu sisi tunasoma kwa sababu hatuna ufahamu jinsi ino dhahabu inatafutwa. Inatafutwa. Jinsi ino lulu safi inatafutwa. Inatafutwa kweli kweli. Ni kama shumba cha giza alafu angushe shindano. So unaamua tafuta hiyo shindano. Unaitafuta kweli. Ndio hivyo Yesu anatoa mfano. So huyu mwanabiashara akiwa anatafuta lulu safi. Alafu nijiangalie, je, nimekuwa nikimtafuta Mungu hivi? Kabla ya wokovu umekuwa ukimtafuta Mungu hivi? Yaani kama hawa watoto wadogo hawachoki, kesho wanaamka tena, wengine wanaenda huko wanalala wiki, wengine wanakufia huko ndani, na wengine wanaambiwa juzi kuna watu walikufia pale ndani, na bado hawabanduki, wako pale pale wanaendelea kutafuta. Si kitu cha mzaa, ni kitu ambacho hawa watu wamejitoa. Yesu akisema mwanabiashara ambaye anatafuta lulu safi, anaitafuta na ameweka chini maisha yake. Je, hivi ndio unamtafuta Mungu? Kabla wokovu, hivi ndio unamtafuta Mungu? Uko bado hujaokolewa, umesikia neno, uko katika toba. Je, toba yako inafanana na mwanabiashara ambaye anatafuta lulu? Toba yangu inafanana na watoto na wazee sehemu zozote zile za Afrika ambao wanatafuta dhahabu safi? Inafanana? Kama ifanani hivyo, basi nijue niko na shida. Kama watoto wanatafuta vitu vya kimwili na wanatafuta kiasi kwamba wameka chini maisha yao, hata kama wafie huko ndani ya mapango wafe, lakini wafe wakiwa wanatafuta. Huu ni moyo wako wewe ambao umeokoka sasa. Baada ya kuokoka ulipumzika? Baada ya kuokoka mimi nilipumzika? Ama bado naendelea kutafuta zaidi na zaidi? Kwa sababu ufalme wa Mungu watu wanatoka utukufu hadi utukufu. Je, mimi nimeokoka, wewe umeokoka? Umetosheka hapo kwa utukufu? Hautaki tena kusongea hadi utukufu? Na kuna hatari, kwa sababu ukibaki hapo katika utukufu tu na ukiendelea kuwa baridi, mwisho wa siku utajipata unaingia katika maisha ya mwili pasipo toba na ukafutiliwa mbali, ukakatiliwa mbali. Paulo alisema nazipiga mbio. Ina maana kabla ukolewe
alikuwa anapiga mbio, lakini si mbio takatifu. Hii mbio yote akahesabu mavi, akaokoka ili ampokee Kristo na haki ya Kristo. Lakini anasema bado anapiga mbio. Je, mimi ni wapi nimekoma alafu nimelala kama mtakatifu? Ni wapi? Paulo usiku na mchana alikuwa anapiga mbio kwa watakatifu. Paulo alikuwa amejikana. Paulo aliona hazina za mbinguni. Aliona mambo makuu katika mbingu ya tatu. Mungu alimchukua Paulo, akaona makuu kabisa. Aliporudi duniani hakuwa mtu wa kawaida. Alizidi kusongea zaidi na zaidi katika heavenly vision, katika maono ya mbinguni ambayo ameona. Je, mimi ambaye nimeokoka nasema nimeokoka? Umeokoka kweli? Umeenda ubatizo? Umelalia wapi? Ni wapi umelala? Ama ni wapi mimi nimelala? Mungu anataka tunidisani. Safari ya mbinguni ni safari progressively. So Mungu anataka nijiangalie hivyo. Nife, niendelee kufa, uendelee kufa. Ili Kristo asidi kujengeka. Na kazi za Roho Mtakatifu zizidi kuonekana. Nitoke utukufu hadi utukufu mwingine. Na kwa mwenye dhambi, hivyo ndo Mungu anasema, tafuta ufalme wa Mungu kupitia neno lake, zaidi ya huyo mwanabiashara ambaye anatafuta lulu. So kama wokovu wangu na wokovu wako, baada ya wokovu sipigi mbio kama vile Paulo anasema, baada ya wokovu wako na baada ya wokovu wangu, kama siendelei kumtafuta Bwana kama vile mwanabiashara anatafuta lulu ama dhahabu, basi niko na shida na uko na shida, na unalala katika wokovu wako, na mwisho siku utakuwa vuguvugu, na vuguvugu anatemwa. Naweza rejelea tena tafadhali Mathayo 6 mstari wake ni 45. Mathayo 13. Asante. Mathayo 13 mstari wake ni 45. Mathayo 13 mstari wake 45. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu safi. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mwanabiashara aliyekuwa akitafuta lulu safi. Alipopata lulu moja ya thamani ya thamani kubwa, alikwenda akauza vyote alivyokuwa navyo. Akaenda nyumbani akauza kila kitu. Sawa? Akainunua. Alafu akaja akanunua. Akanunua nini? Alipoipata lulu moja ya thamani kubwa. Alikwenda akauza vyote alivyokuwa navyo. Akainunua. So unaweza ona kile ambacho Mungu anamaanisha. Ni nini ambao mimi na wewe tumepata? Hata mwenye dhambi Mungu amekupatia toba. Matunda yale yameonekana. Toba ni neema Mungu amekupatia. Then kama nimepewa toba, basi na maana inafaa nizidi kwa uwezo wa Mungu kushuka na kusikiza neno ili niweze kupata wokovu sasa kwa uwezo wa Mungu. Kwa neema kupitia imani. Kuna kitu umepata, kuna kitu umekuwa ukisikia. Hicho ambacho umekisikia umekuwa ukifanyia nini? So hivyo ndio Mungu anasema. Unaweza angalia Mathayo 6. Unaweza angalia 19. Kitabu ni cha Mathayo 6 mstari wake wa 19. Usijiwekee hazina duniani. Yesu anasema nisijiwekee hazina, usijiwekee hazina duniani. Mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Nao wezi huvunja na kuiba. Nao wezi huvunja na kuiba. Rejelea tena tafadhali. Mathayo 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani. Mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Mahali ambapo nondo na kutu
uharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Nao wevi huvunja na kuiba. Hivyo ndio Yesu anasema, hazina yangu nimeiweka wapi? Hazina yako umeiweka wapi? Yesu anaongea kuhusiana na hazina. Mtu alikuwa anatafuta akaja akapata. Alipopata alifanya nini? Alirudi akauza kila kitu, alafu akaja akanunua hilo shamba. Sawa sawa. Ina maana huyu mtu hazina yake, hazina ya moyo wake ilikuwa aiweke wapi? Mbinguni. Tutaregea huko uelewe zaidi. Wasikiza neno. Sawa. Mind, akili yako iko wapi? Naona nini kwanza? Manake kama sina tamanio kwa uwezo wa Mungu, sioni mambo ya kimbinguni, sioni hata ziwa la moto, na sioni ukuu wa Mungu, sioni ile siku nikisimama pale mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Hizi kama sizioni ndani ya moyo, basi nitaona tu kawaida. Sitaona uthamani hata wa kulamana iliyofichwa. Sitaona kawaida wa uzima wa milele. Nitaona tu, nitasimama tu kama kawaida. Na hautasimama kama kawaida. Matendo yako na matendo yangu ndani ya Kristo, nje ya Kristo yatahukumiwa. Alafu jina lako na langu litatafutwa katika kitabu cha uzima. So yafaa akili yangu na yako ihamishwe, iende mpaka mbinguni. Hii ndio maana ya hazina kuwa mbinguni. Si kutenda mema tu, lakini mpaka mawazo, mpaka moyo, mpaka conscience. Conscience ni dhamira. Conscience yako iwe hiyo siku nikisimama, sitaki hata kidogo nionekane mimi ama wewe. Iwe tu ni matendo ya Yesu Kristo kwako, na uwe na ujasiri kwa sababu ulitembea kwa ukamilifu kupitia Roho Mtakatifu katika kazi na haki za Yesu Kristo. Hii ndio inafanya, kwa sababu nitasimama, kuna mtihani unakuja, na lazima tutapelekwa kwa mtihani, na nikupitia mauti. Then nijue mtihani siuwezi, na nijue siko tayari, na niuze kila kitu ambacho kinaitwa cha mwanadamu. Kila kitu, njia zako, matamanio yako, kwa sababu hauwezi kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na uwe na ujasiri kama una haki ya Kristo, kama ukutembea katika haki ya Kristo. Haitakuwa mchezo. Ndio mtu Yesu anasema wekeni hazina zenu mbinguni. Wekeni hazina zenu mbinguni. Mtu anatafuta. Hatuongei kuhusu mwanabiashara ambaye anatafuta lulu. Tunarudi kwako na kwangu. Mwanabiashara ambaye anatafuta neno la Mungu, anatafuta wokovu, anatafuta jina lake kupatikana kwa uwezo wa Mungu, si kwa kazi zake, si kwa njia yake, si kwa matamanio yake, lakini kwa uwezo wa neno la Mungu na matamanio ya Mungu yanaingia ndani yake. Kila akisoma neno, kila akiona kwamba hawezi na hana haki na atahukumiwa, na sasa mwili wake tu ni kutamani ile haki ya Yesu Kristo. Mwili wake ni kutamani vazi ambalo Yesu atampatia. Haki ya Yesu Kristo uvikwe. Hiyo umefinikwa uchi wako. Tamanio ni kwamba nikitoka katika huu mwili, hazina yako na yangu ni kwamba jina lako liandikwe katika pila, nguzo ya hekalu ya Mungu, iandikwe jina lako. Hii ndo matamanio, hii ndo hazina mbinguni. Si nimetenda mema, si hiyo tu. Lakini je, dhamira yangu ya waza yale ya kule, kama haiwazi, hakuna hazina. Na kama nawaza kuhusiana na yale ya kule, ni mojawapo ya hazina kwamba unaweka kule mbinguni, kwa sababu baada ya kuwaza kwa uwezo wa Mungu utafanyia kazi neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na kama hauna Roho Mtakatifu, toba yako haitakuwa kawaida. Mungu atakuwa anakusongeza zaidi na zaidi. Hino Yesu anasema hazina yako. Yesu anasema mahali moyo wako utakuwa, hapo ndio hazina yako itakuwa. So moyo wako uko huko. Moyo wangu uko wapi?
Moyo wako uko wapi? Mungu alimwambia Adamu, uko wapi? Mwanadamu anafuata tafute moyo wake. Nitafute moyo wangu uko wapi? Waweza kuwa nao hapo, lakini Mungu anaona hauko na moyo wako. Hujui, hata utabui. Lakini kupitia maandiko, kupitia neno, litachunguza moyo wako na utajua kama uko nje kabisa. Kama hazina yako imeshift, kama hazina yangu imeshift. Ya ndio hivyo. Yesu anasema hazina yako iwe mbinguni. Mara ngapi wafikiria kuhusiana na mbinguni? Mara ngapi wafikiria kuhusiana na kuja kwa Yesu Kristo? Mahali moyo wako huko inafaa iwe mbinguni. Haya ndio mambo hiyo unayafikiria. Dhamira yako, conscience yako na yangu iwe tu mambo ya kimbinguni na maisha baada ya haya. Hiyo ni hazina. Acha turudi tena kwa Mathayo 13. Tuangalie 44 tukishuka 45. Kitabu ni cha Mathayo 13 mstari wake wa 44. Mathayo 13 mstari wake ni 44. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani. Ufalme wa mbinguni inafanana na hazina iliyofichwa. Hazina iliyofichwa shambani, ambayo mtu mmoja alipoiona akaificha tena. Mtu mmoja alipoiona akaichukua, alafu akaificha tena. Endelea. Kisha katika ile furaha kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu amekipata na amekichukua, akakificha, akajiwekea, akakificha, akachimba, akaificha huko chini, akaificha kwa moyo wake. Endelea. Kisha katika furaha yake akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo. Akaenda akauza kila kitu. Kwa nini anauza kila kitu? Kwa sababu amepata kitu cha thamani zaidi ya kile ambacho amekuwa nacho. Akalinunua lile shamba. Waelewa? Huyu mtu alikuwa anatafuta, akaipata, imefichwa. So si rahisi kupata lulu iliyofichwa. Lazima Yesu anasema ujikane. Vile vitabu vya kwanza tumesoma, lazima ujikane. Lazima ubebe msalaba wako kila siku. Lazima ufe. Lazima uanguke chini ufe. Mungu anaongea kuhusiana na kifo cha kiroho. Huyu mtu amejitoa kabisa, atafute lulu safi. Amejitoa. Si eti ana yuko na vitu, yuko na maisha yake, yuko na njia zake. Akiwa anaendelea kutafuta akapata, akaichukua, akaificha. Alafu akaenda akauza kila kitu ambacho yuko nacho. Kwa nini anauza? Anauza kwa sababu anapiga hesabu. Hiki ambacho nimekipata, nimekificha, ni cha thamani zaidi ya haya yote ambayo nimekuwa nayo maisha yangu yote. Anauza kila kitu ili aanze maisha mapya, ili aje kununua hiki kiwanja hiki akinunue, kwa sababu akinunua hiki kiwanja atapata lulu nyingi sana hapo ndani. Inafananaje na maisha ya kiroho? Maisha ya kiroho ni mwenye dhambi ama ni mtakatifu. Kwa mwenye dhambi ambaye amesikia neno, ameonyeshwa dhambi zake, ameona kwamba kuna jehanamu iko wazi na mngoja kummeza, ameona kifo ni lazima, siku imepangwa, tarehe imepangwa, mali kumepangwa, kila kitu iko tayari, unangoja kuchukuliwa, mwili urudi kwa mavumbi, alafu nafsi yako ingie jehanamu. Ikitoka jehanamu, hukumu ya kwanza, hukumu ya pili katika ziwa la moto. Anaona kweli Mungu ni rehemu, anaona kwamba amevunja amri za Mungu, anaona kwamba hajatembea sawa tangu ile siku ameingia katika tumbo ya mamake, kwa sababu ni muasi kupita baba anaitwa Adamu. Huyu ni mwenye dhambi ambaye amejitambua, hana haki. Yaani mali pake akitoka ni jehanamu. Anajua hiyo ndani ya moyo wake, na anajua hataki tena kuendelea kuishi maisha haya maovu. Mungu anampatia huzuni ya kiungu, inaitwa godly sorrow. Akipokea huzuni ya kiungu, kuna kitu anatafuta kwa uwezo wa Mungu.
anatafuta wokovu na hataki kurudi tena nyuma. Hii huzuni ya kiungu inamhuzunisha yale maisha machafu ambayo amekuwa akiishi. Maisha yake yote amekuwa akiishi maisha machafu ambayo hayampendezi Mungu. Hii huzuni inamsumbua, lakini harudi nyuma huyu mtafutaji. Sema Mungu nihurumie. Anaendelea kusikiza neno, anajikana, endelea kusikiza neno, anajikana, endelea kusikiza neno, anakufa kila siku. Mungu anamrehema, anaendelea kumsongeza tu kwa Yesu Kristo kupitia ile neno ambalo analisikia. Alafu Mungu anampatia ufunuo wa kazi ambayo Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo. Baada ya Mungu kumpatia huzuni ya kiungu toba ni anageuza maindi yake kwanza, moyo wake Mungu anageuza na njia zake zinaanza kubadilika, anaanza kuwa tu na furaha. Nimegeuka hapa, nashukuru Mungu nilikuwa naishi maisha, lakini sasa siishi. Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya moyo wake. Alafu Mungu anampatia imani ya kumwamini Kristo. Anapomwamini Kristo, kwa ile imani Mungu amempatia, dhambi zake zinaondolewa, anapewa Roho Mtakatifu. Mtu anapokuwa yuko na kitu amepokea kwa Mungu. Na kipokea hivi anafanya nini sasa? Anadhihirisha imani kwa ubatizo. Alafu anauacha yote, yale yote ambayo yalikuwa faida kwa mwili, na achana nayo. Anaendelea kukaa kwa njia za Yesu Kristo, anaendelea kumpatia Yesu Kristo maisha yake kila siku. Mtu aliuza kila kitu kwa mtakatifu ambaye tayari ushafanyika. Umeacha kila kitu kweli? Je, mimi nimeacha kila kitu kweli, ama kuna vitu bado nimeviweka first priority? Nikishindilia katika excuses nyingi sana ambazo hazina msingi. Lazima niangalie kama niko kazini. Yes, niko kazini. Nafanya nini kazini? Niko na muda na Mungu kazini. Ya kama siko kazini, niko wapi? Nafanya nini? Namtumikia Bwana Yesu Kristo. Hazina yangu na hazina yako unaiweka wapi? Huyu mpendwa alipopata hiyo ya thamani, wokovu ni kitu cha thamani. Kama hujapata, Mungu anataka uendelee kunyenyekea, uendelee kukaa katika neno. Uze kila kitu, ugeuke kutoka kwa vyote. Pokea imani ya kuuza vyote. Na huwezi kuuza vyote kama kile ambacho umekipokea. Hii ni ya watakatifu. Huwezi kuuza vyote kama kile ambacho umekipokea haujaona uthamani wake. Ndio maana unaona watakatifu wengine wanaokolewa, lakini kwa sababu kuna kitu hawajaona muda si mrefu, Yesu anasema dhoruba ikienuka wanarudi katika kutokuamini kwao. Yesu alieleza kuna mbegu aina 4. Samani, mbegu ilianguka kwa mioyo minne. Moja ilianguka kwa barabara ikaliwa, nyingine ikaanguka kwa mwamba, haikuwa, nyingine ikaanguka ikawa kidogo ikadungwa na miba. Hii ambayo ilidungwa na miba, watu waamini kwa muda, lakini dhoruba ikiamka wanaamini kwa muda, lakini dhoruba ikiamka wanaregesha kule. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakiokolewa hawakuona umuhimu wa kuendelea kukaa na Yesu Kristo. Hawakuona umuhimu. Yaani mimi siku moja nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na nitahukumiwa. Then yafaa niendelee kuishiaje? Yafaa niendelee vinyi tu umeanza kwa neema ya Mungu, uendelee tu kupiga mbio kama Paulo. Paulo alipiga mbio na akapiga mbio mpaka akamaliza mbio zake kwa uwezo wa Mungu. Kuna mbio alikuwa anapiga. Mimi tulia wapi? Mimi nimepozi wapi? Wewe umepozi wapi? Mungu anataka nijitafute. Ya sana tuko na excuse mingi sana sisi kama wanadamu. Mingi sana. Hata mimi. Lakini kile kitu ambacho kinanisukuma, kinaniweka nje kabisa, ni neno la Bwana. Hili neno la ninyenyekeza, naona kweli mimi natafuta sababu. Lakini Mungu ananiambia huyu alienda akauza kila kitu. Haimaanishi tusifanye kazi. No, asiyefanya kazi asile. Nikiwa kazini nafanya nini? Nafikiria nini? Nikipata muda nafanya nini na huo muda?
Hata nikiwa nyumbani nimebeba mtoto pengine, ama napika, ama niko tuna shughuli, nafua, niko na nguo kama masaa mawili. Hayo masaa mawili nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa nafanya nini katika hayo masaa mawili? Na katika kikao naongea nini katika hicho kikao? Pengine ni saa moja. Ni vipi natumia muda wangu? Mungu anasema lazima uuze kila kitu. Huyu mtu aliuza kila kitu. Faida ya mwili aliuza yote. Ziko vitu vinakuentertain ulimwengu. Ziko vitu vya kuweka kando. So mtu aliuza kila kitu. Niangalie sana hapo kwa huyo mtu aliuza kila kitu. Rejelea tena 44 tafadhali. Mathayo 13:44. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani. Mtu mmoja alipoiona akaificha tena. Mtu mmoja alipoiona akaichukua akaificha tena. Kisha katika furaha yake, ninapokutana na neno na nilichukua lile neno, huwa naliweka wapi? Yafaa niliweke kwa moyo. Nilifiche ndani ya moyo wangu. Ulifiche ndani ya moyo wako ili liendelee kukuongoza na uone hili neno ni la thamani zaidi ya chochote kile ambacho kiko kwa ulimwengu. Niuze kila kitu, inamaanisha lazima niwache kila kitu. Nione hii ndio ya muhimu zaidi ili hazina yangu na yako iwe mbinguni. Endelea. Kisha katika furaha, watu wakiokolewa, Mungu akiweka Roho Mtakatifu hapa, tunda huwa kuna upendo, huwa kuna furaha. Hazina ikipatikana, hazina ikiingia kwa moyo wako, kitu ambacho kinaonekana, furaha inaonekana. Amani, upendo, utakatifu, haki na mengine hayo yote. Endelea. Kisha katika furaha yake, katika furaha yake akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo. Paka hapo. Akaenda akauza vyote alivyokuwa nao. Shida ya Ukristo wa hii generation ya sahi, watu hata waliokoka, hata mimi nikiwa mmoja wao, licha kwa Mungu ananipatia toba nisiji kugeuka katika hili, hakuna kitu ambacho inaitwa kama sacrifice. Yaani watu wa zamani kwa uwezo wa Mungu walitesekea injili. Walitesekea injili. Sisi tumepata neema, hatutesekei injili. Lakini sasa kuna shida. Sisemi kuteseka, kupigwa. Nasema kujinyima muda wako, kuamka ama kulala late. Hii ndio inakuwa mateso, kwa sababu nasema sisi hatupigwi mawe, hatutukani siku hizi sana, hatunyongwi, hatudungwi mikuki. Hii inaweza onekana kama sisi tuko sawa, na mimi sistahili kutesekea injili. Kuna kutesekea injili kwa kiroho. Hii kizazi chetu, mara ngapi mimi na wewe tunafunga? Mara ngapi mimi na wewe tunakaa tusome neno? Mara ngapi mimi na wewe tunarauka ama tunakesha? Tunakesha kama vile Yesu Kristo alikuwa anakesha. Mara ngapi umekuwa stretch, yani mpangilio wako ulikuwa huu, lakini ukapigwa, ukageuzwa, ukasema kwa sababu ya niende mali fulani nishiriki na ule mpendwa, na hii ndio ilikuwa nikafanya hivi na hivi, lakini hii yangu naiweka kando na ina kwa sababu ya hii. Na hapo unaenda upewi hata chochote, upewi hata shilingi, upewi hata chochote kabisa. Mara ngapi umefanya hivi? Hii kizazi mara ngapi? Mara ngapi mimi nimefanya hivyo? Mara ngapi wewe umefanya hivyo? So kuna kuteseka ambao Mungu inaitwa sacrifice. Ni nini umeweka chini wewe na mimi? Nini umeweka chini mpaka Mungu anasema kweli huyu kuna kitu ameweka chini ambao ni faida ya mwili wake, lakini ameweka chini kwa ajili ya neno lake. Ni nini katika maisha yako kama si mnafiki mimi na wewe? Utaona kweli, utaona wakati ule waje kufanya kazi ya Mungu ni wakati kila kitu iko sawa, uko comfortable. Hakuna sacrifice yoyote. Hakuna sacrifice. Na si hapa tu, licha kwa Mungu aondoe uchafu, lakini Ukristo wa ulimwengu mzima hakuna sacrifice. Hakuna.
Ndio maana inakuwa ngumu sana kwa sisi kurudi katika kile kizazi cha kwanza, ile kanisa la kwanza. Sacrifice. Nini umekaa chini kwa ajili ya Mungu? Nini mimi nimekaa chini kwa ajili ya Mungu? Nikae nijiulize. Niko na pesa hapa, nataka nipande gari. Wataka upande hivi, umeona mlemavu. Na ni hiyo tu. Ukasema acha niweke hapa nitembee kwa mguu. Mara ngapi umefanya hivyo? Sisemi tufanye hivyo, lakini naleta mfano. Sisemi tusifanye hivyo. Yafaa tufanye hivyo, lakini naleta mfano kama huo. So katika injili ya Bwana, sacrifice yako wewe mwenyewe, si hata kwa sababu ya ushirika, wewe mwenyewe personal kwa maisha yako, ni nini umeweka chini kwa ajili ya Mungu? Mimi nini nimeweka chini kwa ajili ya Mungu? Mfano mzuri, kuna mwalimu mmoja sehemu nilisomea. Najaribu kuleta hii mifano kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili usidi kuona ni sehemu gani ambayo Roho Mtakatifu anakuongelelea na ananiongelelea na anaona pengo mahali kwako, na kwangu anaangalia pengo. Na mimi naita kwa wanafiki sana, tukitarajia makubwa sana kwa Mungu, na kuna sacrifice yote ambayo tumelei chini. Mwalimu mmoja nilipoenda kusoma bara, mwalimu mmoja alikuwa anafundisha vizuri yani kabisa. Nitamsema tu sisi, alikuwa anaitwa Mr. Micheka. Anafundisha vizuri sciences. Nikasikia na wale watoto wanafunzi wa pale wakasema, huyu mwalimu aliitwa National School, aliitwa shule nzuri, aende akafundisha. Yani qualification yake ni afundishe shule nzuri, na akaitwa huko shule nzuri. Lakini alisema hii shule nzuri wacha ikae, hii ambayo nimepata wacha nije hapa katika hii district school ile ya chini kabisa, kwa sababu pale ndio kuna watu ambao yani amelelewa pale ni wa kabila ya pale. Akasema wacha nirudi nisaidie watu wangu. Yani huu mwito wa National School akasema wacha ikae, akaja chini shule ambayo ni district. Hiyo sitawahi kusahau, licha kwa nilikuwa sijaokoka na pia singeweza kukumbuka umakini, lakini Mungu ananinenea tu, ananikumbusha yule mwalimu. Kumbe ile ndio inamaanisha mambo ya sacrifice. Yani kuna kitu kizuri cha kumfaidisha yeye, lakini anasema hii faida wacha ikae niende nikafaidishe wengine. So turejee kwa Mungu sasa. Huyu mtu alienda kuuza vyote. Kuuza inamaanisha unauza paka right yako, ile haki yako. Unauza haki yako. Hamujalikwa mahali, kwa mfano mmeenda kwa mpendwa, mmeenda kumtembelea mtu ambaye ameokoka. Yeye huwa hapiki chai jioni, mfano tu hapiki chai, lakini kwa sababu wanaona hawa wageni wamekuja, inabidi apike chai, atafute ng'ombe, alipe, akamliwe, hiyo yote. Lakini mtu anashuka. Hizi ndio sacrifice Mungu anaziongelea. Ama alikuwa analala kwa kitanda, anajua wapendwa wanakuja, anaenda anachukua godoro lake analiweka hapo. Nyinyi hamjaingia bedroom yake, haujaingia bedroom yake, kumbe hiyo mattress mimi naitwa lalia ni yake. Sasa yeye analalia nini? Yeye analala chini, lakini hamtajua mpaka ile siku mtatoka mnafurahi, kila kitu kinaendelea sawa. Hizi ndio sacrifices tunaziongelea. Kwa Ukristo wa sahihi hakuna, kwa sababu kuna mambo ambayo bado mimi na wewe hatujaweka chini, hatujavuliwa. Sijavuliwa kiukamilifu, haujavuliwa kwa ukamilifu, na ni kupitia neno progressively. Kuokoka ndiyo tumeokoka, lakini Mungu anasema wokovu ni safari ndefu sana. Condemnation, justification, sanctification, glorification. Hizo pila 4. So huyu mtu tutamalizia na huyo mtu 44. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani, ambayo mtu mmoja alipoiona akaificha tena. Kisha katika furaha yake akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo,
akalinunua lile shamba. Kwa nini alinunua lile shamba? Aliuza vyote. Kama ni nyumba pengine alikuwa nayo akaiuza, duka alikuwa nayo akauza, ng'ombe alikuwa nayo akauza. Anauza hizi zote ili apate kukusanya ile pesa yote, kwa sababu anajua kuna mahali penye hazina kuu zaidi. Analei hazina yake hapa. Yesu anasema tuweke hazina zetu mbinguni. Nguvu zako natumia kwa nini sana? Mawazo yako natumia kwa nini sana? Muda wangu natumia kwa nini sana? Kuwa conscious kuhusiana na muda. Muda wako natumia kwa nini sana? Usichanganyikiwe na hili somo. Mungu anasema asiyefanya kazi asile. So Mungu anataka nifanye kazi na ufanye kazi. Ila ukiwa kazini, muda wako mwingi wautumia kufanya nini? Ya watu wana kazi 24 hours yuko hapo, ni sawa na ana njia nyingine Mungu amemweka hapo. Yuko na makastoma, wahubirie makastomers. Uko kazini, excuse. Hubiri injili hapo kazini. Hubiri, simama, paza sauti yako hapo. Basi itakuwa hazina yako iko mbinguni, kwa sababu kila wakati unamfikiria Mungu. Ni sawa naenda safari masaa 5, na najua naenda safari masaa 5 na siendi na Biblia, siendi na simu, pengine nisikize mahubiri, naenda tu hivi. Masaa 5 utakuwa unakaa masaa 5. Haya masaa 5 utakuwa unafanya nini? Mtu aliuza aliuza vyote kwa sababu aliona kuna hazina ambayo ni ya thamani sana. Kama hujaona neno la Mungu ni la thamani sana, utaishi tu shwe. Utaokolewa kweli, utaokoka kwa neema na rehema za Bwana. Lakini utaishi maisha kama ya mwili. Na utaingia mbinguni kama ule muizi aliyekufa msalabani, bila tuzo, bila chochote, na ulikuwa kwa ushirika continuously progressive. Hakuna kitu kibaya kama hicho, na hata kwanza utakuwa na upuuzaji zaidi ambao uko nao. Uza kila kitu. Yesu anasema lazima ufe. Nifie kila njia. Yesu anasema lazima ujikane. Wapendwa, Ukristo wa kibibilia kuadvance si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Kila siku kama uone njia ya mbinguni ni nyembamba, kila siku kama uone nyembamba, basi uko kwa njia pana. Uko kwa njia pana. Na kama uko kwa njia nyembamba na unaona tu iko tu sawa, unaona tu venye niliingia ndio iko hivyo hivyo, then inamaanisha una compromise ama na compromise. Njia kila siku, kila dakika inafaa uone ni nyembamba. Na uone ni wachache peke yake wanapita hiyo njia. Vile vile Yesu Kristo. Na unapoiona ni nyembamba, wa progress vipi? Wa vipi hatua baada ya hatua? Kama niko tu pale pale, ama pia niko pale pale, ama uko pale pale, haifai hivyo. Kama nilikuwa siandiki kitabu, sasa yafanye ombe Mungu nisaidie niweze kuandika vitabu. Siwe kama imekuwa haufanyi uinjilisti, omba Mungu aweze kufanya uinjilisti sahihi. Akuokoe na aweze kufanya uinjilisti. Kama umekuwa tu ni uinjilisti, omba Mungu next. Si hapa kila siku, si utukufu hadi utukufu. Ya kama imekuwa tu ni neno, naambia Mungu sasa huko kufundisha na shukuru. Mungu miujiza, ishara. Sasa isiwe tu ni kufundisha, lakini iwe ishara. Watu wanapona, alafu inakuwa njia moja sasa ya kufungua mlango ya kuja kusikia neno. Lakini nisitosheke na neno, usitosheke na uinjilisti. Nisitosheke. Mtu yote anaweza fanya uinjilisti. So nisitosheke. Mungu anataka yale alifanyika yafanyike. Lakini je, mimi niko na hiyo moyo yafanyike? Uko na huo moyo yafanyike? Mtu aliuza kila kitu akanunua ile shamba, maana yake anajua pale atapata lulu nyingi na nyingi na nyingi. Kama wasusia katika kazi ya Mungu, ni kwa sababu hujaona uthamani, ama sijaona mimi uthamani. Sijaona uthamani wa Mungu. Lakini ukiona uthamani wa Mungu, utafanya vile mpendwa alifanya. Yesu anasema weka hazina yako mbinguni, na yangu vile vile.
Mathayo 19:16. Unaweza kusoma. 19:16 tukiendelea. Mathayo 19 mstari wake wa 16. Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, Mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu. Lakini ukitaka kuingia uzimani, Yesu anamwambia ukitaka kuingia uzimani, sitii amri. Yule mtu akamuuliza Yesu, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika. Je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, Yesu anamwambia nenda ukauze vitu vyote ulivyokuwa navyo, na hizo fedha nenda ukawapatie maskini. Mpaka hapo kwanza, nenda ukawapatie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Ni katika mkondo ule ule. Mtu alipopata lulu aliificha, akaenda kauza vyote, alafu akaja akanunua shamba hilo. Huyu mtu amepata Yesu Kristo. Yesu Kristo ni zaidi ya lulu. Mwenye dhambi ambaye anampata Yesu Kristo anafuata mwe hiyo. Na ukikaa katika neno unafaa utambue sasa umempata Yesu Kristo. Ukiwa unasikia neno huyu ndio Yesu Kristo, uza kila kitu, geuka kutoka kwa vyote. Mtakatifu ambaye tayari ameumbiwa Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Yesu ananiamuru niweke kila kitu chini. Utukufu hadi utukufu, kila kitu chini. Mtu alishindwa kuuza. Kwa nini? Endelea tafadhali. Yule kijana aliposikia hayo, huyo kijana akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Alienda nyumbani akiwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. So kuna vitu vinaweza kuwa vinakupendeza mwenye dhambi, hautaki kuviachilia kwa sababu vinakupendeza. Yesu anakuambia uza kila kitu. Anakuambia lazima ujikane. Anasema kama mbegu ya ngano haitaanguka ife, iwe tena izae, hakuna kitu kitafanyika. Haya ni masharti ambayo Yesu ameyaweka kwa mwenye dhambi na kwa mtakatifu. Ili umfuate lazima ubebe msalaba wako kila siku. Na hakuna mtu ambaye anamfuata Yesu katika ukamilifu anapungukiwa. Watoto wake wanaenda shule, chakula kikosi nyumbani kwake. Huwezi tumikia mzungu ama utumikie Muhindi ama Mwarabu na upate kila kitu na umtumikie sasa Mungu ukose kila kitu. Haiwezekani. Labda iwe tu ni fundisho Mungu anataka kukupatia kwa muda, lakini hakuna maskini katika neno la Bwana. Yaani umepungukiwa kiasi kwamba umepungukiwa hadi kabisa, haiwezekani. Shida ni jitafute. Ni nini ambao hujauza? Nini ambao sijaweka chini? Niweke chini. Masomo kama haya Mungu hakuambii mara mbili.
Ni wewe mwenyewe unajitafuta kwa uwezo wa Mungu, unatafuta moyo wako, una gauge moyo wako, unatafuta Mungu anakuzungumzia, unaanza kubadilika. So huyu alishindwa kuuza sababu alikuwa na moyo mwingine, licha kwa hata Yesu Kristo amemwambia auze. So Yesu anaweza kuwa ananiambia hapa uza, weka chini hii, weka chini nikusongeze katika kiwango chengine. Mimi bado niko tu pale pale. Wewe bado uko pale pale. Mathayo 19:16. Unaweza kusoma. 19:16 tukiendelea. Mathayo 19 mstari wake wa 16. Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, Mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu. Lakini ukitaka kuingia uzimani. Yesu anamwambia ukitaka kuingia uzimani, sitii amri. Yule mtu akamuuliza Yesu, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika. Je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo. Yesu anamwambia nenda ukauze vitu vyote ulivyokuwa navyo, na hizo fedha nenda ukawapatie maskini. Mpaka hapo kwanza, nenda ukawapatie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Ni katika mkondo ule ule. Mtu alipopata lulu aliificha, akaenda kauza vyote, alafu akaja kanunua shamba hilo. Huyu mtu amepata Yesu Kristo. Yesu Kristo ni zaidi ya lulu. Mwenye dhambi ambaye anafuata Yesu Kristo anafuata mwe hiyo. Na ukikaa katika neno unafaa utambue sasa umempata Yesu Kristo. Ukiwa unasikia neno huyu ndio Yesu Kristo, uza kila kitu, geuka kutoka kwa vyote. Mtakatifu ambaye tayari ameumbiwa Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Yesu ananiamuru niweke kila kitu chini. Kila kitu chini. Utukufu hadi utukufu, kila kitu chini. Mtu alishindwa kuuza. Kwa nini? Endelea tafadhali. Yule kijana aliposikia hayo, huyo kijana akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Alienda nyumbani akiwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. So kuna vitu vinaweza kuwa vinakupendeza mwenye dhambi, hautaki kuviachilia kwa sababu vinakupendeza. Yesu anakuambia uza kila kitu. Anakuambia lazima ujikane. Anasema kama mbegu ya ngano haitaanguka ife, iwe tena izae, hakuna kitu kitafanyika. Haya ni masharti ambayo Yesu ameyaweka kwa mwenye dhambi na kwa mtakatifu. Ili umfuate, lazima ubebe msalaba wako kila siku. Na hakuna mtu ambaye anamfuata Yesu katika ukamilifu anapungukiwa. Watoto wake wanaenda shule, chakula kikosi nyumbani kwake. Huwezi tumikia mzungu ama utumikie Muhindi ama Mwarabu na upate kila kitu na umtumikie sasa Mungu ukose kila kitu. Haiwezekani. Labda iwe tu ni fundisho Mungu anataka kukupatia kwa muda, lakini hakuna maskini katika neno la Bwana.
Yaani umepungukiwa kiasi kwamba umepungukiwa hadi kabisa, haiwezekani. Shida ni jitafute. Shida ni ujitafute. Ni nini ambao hujauza? Nini ambao sijaweka chini? Niweke chini. Ya masomo kama haya Mungu hakuambii mara mbili. Ni wewe mwenyewe unajitafuta kwa uwezo wa Mungu, unatafuta moyo wako, una gauge moyo wako, unatafuta. Mungu anakuzungumzia, unaanza kubadilika. So huyu alishindwa kuuza sababu alikuwa na moyo mwingine, licha kwa hata Yesu Kristo amemwambia auze. So Yesu anaweza kuwa ananiambia hapa, uza, weka chini hii, weka chini nikusongeze katika kiwango kingine. Mimi bado niko tu pale pale. Wewe bado uko pale pale. Tuseme neema. By the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forever. Baba yetu, kingdom come, will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, power, and glory forever.